atakuwa na waleta wote ugani kwa maana ya Posta Rangers wakiona uzi wao wa samawati, lakini wa mwisho papo hapo tamuona Dinken Mwema fresha mechi za ligi kuu nchini Kango. John Samuel Njau, Kennedy Odhiambo, pasi inapotea kwa mara nyingine tena, ameiwai Vincent Otieno Wino kwa Jackson Irungu Masharia. Jaza langoni kule, lakini pira unatoka nje. Eli cheza kwa kichwa, Felix Olochimbo wa Jackson Irungu Masharia. Jaza langoni kule, lakini pira unatoka nje. Wa Jackson Irungu Masharia. Jaza langoni kule, lakini pira unatoka nje. Kwenye njia yupo vizuri Samuel Kapeni, ameingia kwa uzuri Samuel Kapeni. Na Edwin Buliba Malebo. Kwenye njia yupo vizuri Samuel Kapeni, ameingia kwa uzuri Samuel Kapeni. Kwenye njia yupo vizuri Samuel Kapeni, ameingia kwa uzuri Samuel Kapeni. Funga goli nzuri sana Samuel Kapeni. Amebaki amekodoa macho tu wakati wakishangilia. Jaber ameingia mwenyewe, Robinson Asenwa, cheza uzuri kipa yule. Ni kirefu sana kati ya kicheza Clifford Otieno. Samuel Kapeni amekuwa mwiba sana kwa Kifostino Jambo. Samuel Kapeni, cheza langoni kule, lakini nyaka kwa uzuri goalkeeper. Jaber, lakini unaamba amba kule juu. Jaza kule Lewis Shivachi, bado pataki. Jaza kule Lewis Shivachi, bado pataki. Na mtu ni watu. Jaza kule Brian Marita, cheza kwa kichwa. Peter Thiong'o Junior, kwa uzuri kipa yule. Mtu ni watu. Jaza kule Brian Marita, cheza kwa kichwa. Peter Thiong'o Junior, kwa uzuri kipa yule. Bado yupo Lewis Shivachi, Patrick Otieno, Mukolwe, Brian Otieno na Brian Marita. Brian Otieno mbuko kwa uzuri, Edwin Mukolwe pata kona kidogo tu, kona ilipigwa uzuri na Brian Otieno, fingertip save, unaweza kusema kwa lugha ya kimombo. Edwin Mukolwe kwa mara nyingine anasalimisha lango lake na kulieka ima. Yupo cheza Aliba Jaber, lakini unaambamba kule juu na janje.